Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Gideon Online TV. Siku hii ya leo tumekuandalia hadithi kuhusiana na mtumishi wa Mungu Yona. Hadithi ya Yona mwana wa Amitai, asili na maisha ya awali. Nabii Yona ambaye kwa Kiebrania jina lake aliitwa njiwa, anajulikana katika maandiko matakatifu kama Yona mwana wa Amitai. Alitoka katika mji wa Gathehevi ambao ulikuwa kijiji kidogo kilichoko katika eneo la Zabulon au Galilaya, takribani kilomita 5 kaskazini mashariki mwa Nazareti. Yona aliishi katika kipindi cha dhahabu cha mfalme wa kaskazini wa Israel wakati wa utawala wa mfalme Yeroboamu wa pili, karne ya 8 KKN. Katika kipindi hiki Israeli ilikuwa imepata utulivu na ustawi mkubwa wa kisiasa na kiuchumi. Kwa kweli Yona mwenyewe alikuwa ameshatoa unabii muhimu hapo awali, unabii ambao ulitimia katika kitabu cha pili cha Wafalme wa pili 14:25. Imeandikwa kwamba Yona alitabiri kurejeshwa kwa mipaka ya Israel na ufalme wa Yeroboamu, ikionyesha kwamba alikuwa nabii wa Bwana aliyeshimika miongoni mwa watu wake. Hata hivyo, licha ya ustawi wa nje, mambo ya kiroho katika Israel yalikuwa mazuri. Watu walikuwa wamejiingiza katika uovu na walikuwa wakishirikiana na mataifa mengine. Lakini Yona, kwa nabii mwaminifu, alibaki na utambulisho wake wa Kiebrania na alimcha Bwana Mungu wa mbinguni na nchi. Maisha yake ya unabii yalimtayarisha kwa ajili ya wito wake mkuu zaidi na wenye changamoto, wito wa kimungu wa kwenda Ninawi. Hadithi kuu ya Yona inaanza ghafla kwa agizo la Mungu lisilotarajiwa na lenye uzito. Mji wa Ninawi ulikuwa mji mkuu wa ufalme wa Ashuru, adui mkuu na wa kikatili wa Israeli. Waninawi walijulikana kwa ukatili wao na uovu, na kwa Wayahudi walikuwa maadui wa kudumu waliofaa kuhukumiwa na Mungu. Katika wakati huu muhimu katika maisha ya Yona, neno la Bwana lilimjia likisema, "Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu." Yona 1:1 mpaka 2. Agizo hili lilikuwa tofauti kabisa na agizo lolote ambalo Yona alitazamia. Mungu hakumtumia kuhubiri katika Israel au dhidi ya Wafilisti. Alimuita aende kwa Waashuru, kwa maadui wa taifa lake, na kuwapa nafasi ya kutubu katika moyo wa Yona. Agizo hili lilizua ugomvi mkubwa. Kama Mwebrania, hakuona sababu yoyote ya kutoa ujumbe wa wokovu wa watu hawa kikatili. Kwa kweli, Yona alitamani Mungu awahukumu na kuangamiza Waashuru kabisa. Hawakuwa tayari kuona adui zake wakipata rehema za Mungu. Baada ya kutii wito huo wa kwenda mashariki, Yona aliamua kutoroka. Alishuka mpaka mji wa bandari ya Yafa, Jopa, akifanya kinyume kabisa na agizo la Mungu kwa kuchukua meli iliyoelea Tashrish, mji ulio upande wa magharibi, mbali kabisa na Israel na Ninawi, akiamini kwamba kwa kufanya hivyo angejificha kutoka usoni mwa Bwana. Huu ndio mwanzo wa safari ya Yona, mtumishi wa Mungu aliyeamua kukata wito wa kimungu kwa sababu ya chuki yake binafsi na utaifa wake. Hapa na wakaribisha wachungaji kuendelea zaidi kumzungumzia mtumishi wa Mungu Yona. Naitwa mchungaji Michael wa huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria, chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Naitwa mchungaji Hiltruda Richard wa huduma ya maombi na maombezi chini ya mtumishi Gideon. Neno la Bwana likamjia, "Ondoka uende mji ule mkubwa, ukapige kelele, maana uovu wao umenijia juu mbele zangu." Basi Yona akaondoka, akatelemkia Yafa, akapanda merikebu kuelekea Tarshishi ili kukimbia uso wa Bwana. Bwana akatuma upepo mkali ndani ya bahari, ikawa tufani kubwa hadi meli kutaka kuvunjika. Basi
Manahodha wakaogopa sana, watu wote wakaogopa sana. Wakila mmoja akaenda mbele za Bwana akimsihi kwa habari hiyo. Basi manahodha wakapunguza shehena ndani ya merikebu ili kupunguza uzito wa merikebu. Basi Yona akaingia ndani ya merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe usinziaye? Amka umuombe Mungu wako, yamkini Mungu atatukumbuka na kutuokoa. Wakasemezana wenyewe, wakasema, na tupige kura, kwa nini mabaya haya yametupata, na yametupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakamuuliza, je, Yona, kwa nini mabaya yametupata kwa sababu yako? Tukufanyie nini sasa? Wote wakamuuliza wakamwambia, je, wewe ni nani? Umetokea wapi? Basi Yona akasema, mimi ni Mwebrania, ninamwomba Mungu wa mbingu na nchi, na vyote vijazavyo ni mali yake. Watu wakaogopa sana. Watu wakamwendea Mungu, wakamtolea sadaka kwa sababu ya Yona. Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini. Bahari ikatulia, bahari ikawa shwari. Mungu akamwambia Yona. Yona akamlilia Mungu katika shida yake. Mungu akamlilia Yona katika taabu yake. Mungu akamkumbuka. Akasema na yule samaki. Samaki akamtema Yona puani. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi kwa habari niliyokuamuru. Basi mji wa Ninawi ulikuwa ukubwa wake mwendo wa siku 3, lakini Yona aliingia Ninawi mwendo wa siku 1. Akapaza sauti yake akatangaza, akasema, mji wa Ninawi utaangamizwa kwa siku 40. Basi watu wakamsadiki Mungu, wakapiga mbiu na kutangaza kufunga, wakavaa magunia. Basi mfalme akapata habari, akatoka kwenye kiti chake cha enzi, akatangaza kufunga, akapiga mbiu, akasema watu wafunge, mnyama wala mwanadamu, wasile wala wasinywe maji, wote wamlilie Bwana kwa nguvu. Basi watu wakamlilia Bwana. Bwana alipoona matendo yao, akaangalia, akagairi yale mabaya ambayo alitaka kuyaleta kuangamiza katika mji wa Ninawi. Basi Mungu akagairi yale mabaya aliyokusudia kwa ajili ya kuangamiza mji wa Ninawi. Basi Yona akakasirika sana, akamwambia Mungu, nalichukia kwa sababu nilikimbilia Tarshishi, kwa sababu ninajua kwamba wewe ni Mungu mwenye neema na rehema, umejaa huruma, ni mwepesi wa hasira. Basi Yona akamwambia, naomba uniondolee uhai wangu. Mungu akamwambia, je, watenda vema kukasirika? Akasema, ndio, hata kufa. Basi Yona akaondoka mjini kuelekea mashariki, akajitengenezea kibanda, akakaa chini yake aone je ule mji itakuwaje. Basi Mungu akaandaa mtango, ukakuwa juu ya Yona, ukawa kivuli juu yake, na ukamponya katika taabu yake. Basi Mungu akaandaa buu, akaukata ule mtango ukakatika. Basi Yona akakasirika sana, akamwambia Mungu, ni bora mimi nife kulikoni uishi. Basi Mungu akamwambia Yona, watenda vema kukasirika? Akasema, ndio. Mungu akamwambia, wewe wauonea huruma mtango ambao hukuutendea kazi wala hukuuotesha, umemea kwa usiku mmoja na kufa kwa usiku mmoja. Akamwambia, je, mimi Mungu haikunipasa kuhurumia mji wa Ninawi ambaye ndani yake wako watu 20,000 wasiojua kupambanua mkono wa kuume na wa kushoto, na ndani yake kuna wanyama wa kufugwa wengi? Je, mchungaji, tungependa kufahamu pia ni kwa nini Yona alikataa kwenda katika mji wa Ninawi? Yona alikataa kwenda mji wa Ninawi kwa sababu watu wa Ninawi walikuwa ni watu wasiojali sauti ya Mungu. Ni watu ambao hawatii sauti ya Mungu. Ni watu jeuri.
Je, mchungaji, tungependa kufahamu jambo hili kwamba kuna watumishi leo ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini Mungu ameita na wanakataa kwenda kwenye wito ambao Mungu amewaita. Je, unawaambiaje? Watu walioitwa katika kazi ya Mungu, hapo kuna wito aina mbili. Kuna wito wa kuitwa na Mungu ambao ni Mungu anaweka tangu tumboni mwa mama yako. Mfano tukisema kwa Yeremia anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ina maana wito ni kitu Mungu anaweka ndani ya mtu. Na mtu anaweza akafanya kazi ya Mungu pasipo kuitwa section ya wito. Yamkini ni mchungaji, yamkini ni mtumishi au ni askofu. Mungu ameweka kitu. Watumishi wanafeli kufanya kazi zao au wanaishia njiani kwa sababu mtu anajiweka mahali ambako hajaitwa. Maana kazi ya Mungu, usipoitwa na Mungu kaifanya kazi ya Mungu, lazima utaishilia njiani. Je, mchungaji, tungependa kufahamu pia na wapenzi watazamaji wangependa kufahamu hadithi hii ya Yona inatufundisha nini? Hadithi hii ya Yona inatufundisha utii. Kutii mamlaka ya serikali, kutii mamlaka zote zilizowekwa, kutii viongozi wote, wazazi, ndivyo hivyo. Asanteni sana kwa kusikiliza hadithi ya Yona. Mungu awabariki. Amen.